Baada ya taarifa zilizoleta taharuki ndani ya klabu ya Simba Sports Club kusambaza kwamba Obin Klamo kwamba majeraha yake hayajulikani yametoka wapi. Utata kuhusu Obin Klamo, nini kimemkuta katika klabu ya Simba Sports Club? Baada ya kufunguliwa kwa dirisha la usajili, moja kati ya majina yaliyozungumzwa sana ni winga Obin Klamo aliyesajiliwa na Simba kutoka ASEC Mimosas ya pale Ivory Coast. Haikuwa bahati mbaya, ni ubora wake. Tangia alivyotua nchini hajaonekana kupata nafasi ya kucheza kwenye mchezo wowote wa kimashindano. Swala lililowaibua wadau wengi kutamani kujua nini kinaendelea hata kwao Ivory Coast ilistua kidogo, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji mahiri katika ligi kuu ya Ivory Coast ya msimu uliopita. Jarida moja linaloandika taarifa za michezo nchini Ivory Coast jana walifanya mazungumzo na mchezaji huyo kuhusu hali yake kikosini. Jarida hilo linaloandika taarifa kuhusu wachezaji wa taifa hilo liliandika majibu ya mchezaji huyo akizungumza kinachomkumba ni kitu gani. Klamo alisema kwamba nafanya mazoezi vizuri na wala sina tatizo lolote, ila ukifika muda wa mechi huwa anapata ugonjwa usiojulikana. Baada ya mechi ugonjwa huisha, madaktari hawaoni chochote. Nia yangu kubwa kwa sasa ni kutafuta nafasi ya kucheza. Narudia tena nukuu ya Obin Klamo. Klamo alisema nafanya mazoezi vizuri na wala sina tatizo lolote, ila ukifika muda wa mechi huwa anapata ugonjwa usiojulikana. Baada ya mechi ugonjwa huisha, madaktari hawaoni chochote. Nia yangu kubwa kwa sasa ni kutafuta nafasi ya kucheza. Sasa kauli hiyo imezua mtafaruku, imezua taharuki kubwa miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club pamoja na wadau wa michezo nchini Tanzania, huku baadhi ya mashabiki wakihusisha swala la Obin Klamo na imani za kishirikina, wengine wakicomment au wakitoa ujumbe kwamba huenda mchezaji huyu atakuwa amepigwa misumari, wakimaanisha kwamba huenda akawa amelogwa, wakirudia kauli yake ya kwamba madaktari hawauoni ugonjwa. Sasa mashabiki wanajiuliza, inawezekanaje mchezaji akawa anaumwa na madaktari hawauoni ugonjwa? Na sio tu kuumwa, inawezekanaje mchezaji anaugua siku za mechi tu? Hilo ndilo lililokuwa swali ambalo mashabiki walikuwa wanajiuliza. Hiyo ikamfanya daktari kiongozi wa jopo la madaktari wa Simba Sports Club Edwin Kagabo kuibuka na kusema kwamba mchezaji huyo ni majeruhi. Mchezaji huyo ni ana majeraha na aliyapata katika mazoezi wakijiandaa na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate. Katika mchezo huo ambao Simba Sports Club waliibuka kwa ushindi kwa mikwaju ya penalty, kipindi wapo mazoezini ndipo mchezaji huyo aliumia. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na Edwin Kagabo ambaye ni mkuu wa benchi la jopo la madaktari wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini taarifa zilizotolewa awali zinakinzana na taarifa za daktari, ambapo taarifa za awali nasema kwamba Klamo anakuwa fiti wakati wa mazoezi, lakini ikifika muda wa mechi ndipo anaumwa. Lakini daktari anasema kwamba mchezaji huyu ni ana majeraha tangia walipoanza mazoezi ya kuikabili Singida Fountain Gate. Sasa nani ni nani? Nani aaminiwe? Mchezaji anasema kwamba anafanya mazoezi vizuri bila shida, na daktari anasema kwamba mchezaji huyu ni ana majeraha, hivyo hata aina ya mazoezi anayoyafanya ni tofauti na wenzake ambao wanafanya. Kwa muda sasa soka la Tanzania limekuwa likikumbwa na imani za namna hiyo, ambapo nyuma tuliwahi kuona Israel Mwenda, beki wa zamani wa Simba, yeye aliwahi kulalamika public kwamba mchezaji mwenzie Shomari Salum Kapombe anampiga misumari na kusema kwamba ni ama abaki yeye au abaki Kapombe, ila hawezi kucheza timu moja na Shomari Kapombe. Tunaona mjadala ulikuwa mkubwa sana, lakini walienda ile issue yao wakaja wakaiclear, lakini imetia doa sana kwa klabu hiyo. Na si Simba tu, ni sehemu nyingi sana ambapo wachezaji wamekuwa wakilalamika sana kwamba wenzao wanawafanyia michezo ya ajabu. Saidi Bahanuzi, nyota huyu wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans ambaye alikuwa gumzo mwaka 2012, naye aliwahi kukiri kwamba kuna muda anaamka anataka kwenda katika mechi anajikuta miguu yote mizito, miguu inatetemeka. Sasa
Hii inaonekana ni jambo ambalo lipo na linawafesi baadhi ya wachezaji wa ndani na pamoja na wachezaji wa nje. Japokuwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiamini katika masuala ya kiushirikina, lakini kama wapo watu ambao wanafanya vitu hivyo, basi waache, kwa maana hivi ni vitu ambavyo vinakwenda kuwa jeneza la soka letu la Tanzania. Sasa hii imewagawa mashabiki. Kuna baadhi ambao wanamuamini Obin Klamo, huku wengine wakisema hai Klamo ni yale yale mambo ya Nelson Okwa, kwamba anatafuta tu sababu kwa sababu anakaa bench. Lakini tatizo ni nini? Wachezaji wamekuwa wakipata majeraha mengi sana, lakini wengine wakisingizia kwamba wamelogwa, na hii imekuwa inachafua sana soka letu, masuala kama haya, na hasa kwa wale watu ambao hawaamini zaidi katika masuala ya kiushirikina au hawaamini zaidi katika shirki. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club, kocha mkuu Robertinho, yeye bwana, leo katika mkutano na waandishi wa habari ametoa uelekeo wa mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji ambao utapigwa kesho, ambapo Robertinho amesema kwamba hawatawadhalau Dodoma Jiji, ila wataingia kutafuta pointi tatu au alama tatu ni lazima zipatikane bila kujalisha swala lolote, huku akigoma kuelezea swala la Obin Klamo, na akisema swala hilo ni la kitaalamu zaidi na ni la madaktari na si la kwake yeye. Professionally Robertinho hakupaswa kuzungumzia swala hili, na ndicho alichokifanya. Kwa hiyo hiyo ameonesha yeye ni kocha wa daraja gani. Kwa hiyo swala hilo ni la daktari zaidi, ndipo Gama Media ikamtafuta Edwin Kagabo, huyu wa Simba, ambaye daktari wa Simba akasema kwamba huyu Obin Klamo ni ana majeraha, kwa hiyo hajalogwa. Akasisitiza tena hajalogwa, sayansi haiamini katika uchawi, ni majeraha ambayo yupo nayo tangia walipokuwa mazoezini kujiandaa na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate. Sasa tukirudi kwa Simba Sports Club, wenyewe wanajiandaa na mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tunaona mchezo wa kwanza ambao walicheza Morogoro walishinda kwa mabao 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar ya pale Morogoro Tuliani. Sasa Simba wanajiandaa kupata alama zingine tatu na kuendelea kutanua gepu zaidi. Sasa Simba yeye hatocheza raundi ya awali ya mechi za Ligi ya Mabingwa barani Afrika kama ilivyo kwa wapinzani wake Dar es Salaam Young African. Simba yeye ataanzia hatua ya pili, hivyo ndo maana anacheza mechi zake za ligi bila shida yoyote. Kwa hiyo mashabiki waliokuwa wanataka kujua kuhusu Obin Klamo, daktari ameshathibitisha hajarogwa mtu, ila kilichopo ni kwamba ana majeraha. Kwa hiyo taarifa ambazo mitandao ya Ivory Coast wanaendelea kuzisambaza na baadhi zinazosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii si za kweli, ila taarifa rasmi ya klabu ni kwamba mchezaji huyo ana majeraha na aliyapata wakiwa mazoezini kujiandaa na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate. Hiyo ndo kauli ambayo imetolewa na Edwin Kagabo. Mchezaji huyu hajarogwa. Kwa hiyo taarifa zinazoendelea kusambaa hizo ni fake news na zipuuzwe, na zimekuwa zikichafua sana soka la Tanzania kwa aina ya vitendo ambavyo baadhi ya wachezaji wanafahamiana wenyewe kwa wenyewe. Lakini Waswahili wanasema utamu wa karanga anaujua mtafunaji, na lisemwalo lipo, na kama alipo basi laja. Ngoja tusubiri kuona swala hili au sakata hili litaishia wapi, kwa sababu ni vitu ambavyo tulianza kuvisikia tangu muda. Je, hivi vitu ni kweli vipo? Wewe mtazamaji wa Gama Media unaweza ukatoa maoni yako na swala haya. Inakuwaje haya majambo yapo? Na kama yapo, wanafanya kwa faida gani na kwa namna ipi
labda mchezaji anaweza akanufaika kwa kumfanyia mchezaji mwenzake hivyo. Kwa mimi upande wangu naona kwamba hili swala linaenda kuteketeza soka la Tanzania. Moja kwa moja linaenda kuua soka la Tanzania. Kwa hiyo unaweza kutoa maoni yako hapo, swala hili unalizungumziaje na kwa nini aseme katika media za kwao kabla ya kuja kuverify hizo taarifa kwa klabu, na alichukua hatua gani kuelezea klabu sakata hilo. Hayo ni maswali ambayo yeye au Bin Klamo mwenyewe atakuwa anajua. Sasa mtazamaji wa Gama Media, wewe cha kuendelea kufanya ni kucomment, kulike na kushare. Na kama hujasubscribe bado, nenda YouTube, andika Gama Media, ikija pale bonyeza alama ya kengele, subscribe. Kwa kufanya hivyo hapo utakuwa umetisha zaidi. Pia unaweza kutoa comment zako juu ya taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuletea kutoka ndani na nje ya Tanzania. Pia unaweza kutufuata katika mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Huko tunapatikana kama Gama Media TZ. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali na kemkem. Mimi ni Shushushu wa Kitaifa.